ni Juma Duni Haji, safari yake ya siasa ilivyogubikwa na magumu, vigogo ACT wamiminia sifa watangaza kumwenzi. Moja kati ya nukuu yake imewekwa hapa, anasema baada ya kufariki Maalim Seif, chama hiki kilikuwa kinapita kwenye daraja zito sana, na wakati ule mimi ndiye nilikuwa makamu mwenyekiti, tukajiuliza nani awe makamu wetu, na watu wakaamini vurugu ile inakuja. Seif hayupo, tumevuka. Takujua undani zaidi wa yale ambayo aliyezungumza mwamba wa siasa Juma Duni Haji, jipatie nakala ya gazeti Mwananchi. Lakini mimi hapa nataka nikujuze uweze kujua huyu Juma Duni Haji ni nani, kwa sababu nilikwambia pia nina taarifa yake ya namna ya kuweza kufahamu kuhusiana na safari yake ya kisiasa na mambo kadha kadha. September 4, 2024, Juma Duni Haji maarufu Babu alitangaza kustafu siasa na akaagwa kwa heshima na chama chake cha ACT Wazalendo. Na katika hafla hiyo ya kumuaga, mwanasiasa mkongwe wa chama hicho Ali Salem maarufu Alberto alisoma wasifu wa Babu Duni, ambaye kwenye safari yake ya kisiasa imekuwa kupanda na kushuka. Na kati ya mambo ambayo amewahi kuyafanya pia, Juma Duni Haji aliwahi kuwa mchezaji wa mpira na akiwa mwalimu pia amewafundisha wengi, akiwamo Rais Samia Suluhu Hassan. Aliwahi kuwa mwalimu pia huyo. Aliwahi kumfundisha pia rais wa sasa wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Samia Suluhu Hassan. Sasa kwa uchache, naomba nikwambie kwamba si rahisi kwa usiku mmoja kwa mtu yeyote yule kuweza kuandika na kuwasilisha kwa ufasaha wasifu wa mtu, na mtu mwenyewe anakuwa ni mwanasiasa au anakuwa mwalimu, lakini pia anakuwa mtu wa watu, mtu mwenye ushawishi, mtu mwenye haiba, na ambaye amejia ndani ya nyuso za watu, aliyokuwa sehemu ya kuongoza kwa miongo mingi kupitia siasa, walimu na uongozi pia kwa ujumla. Kunakuwa kuna mengi sana ambayo yapo. Lakini Juma Duni pia wazungu wanasema amekuwa ni household name kwa pale Zanzibar, lakini pia kwa hapa Tanzania ujumla, Tanzania bara. Sasa ukitaja jina la Babu katika shughuli inayohusu siasa kwa nukta moja, basi kinachokuja kilini ni Juma Duni. Jina la ukoo ni Duni, ambao maanisha ni yeye. Babu Duni ataacha alama kubwa katika historia ya nchi mara baada ya kuachana na mambo ya siasa, kwa sababu alikuwa ni mwaminifu, mpenda haki, mkweli asiye na kinyongo, na siku zote amekuwa na kauli thabiti na sauti kali na ya kishindo, lakini hakuwa na makeke katika utendaji wake wa siasa. Na ndio maana unaweza kumkusanyia Duni sifa za wanasiasa wakubwa duniani. Na hakuwa mjivuni kwa karma, pia kuwa na uwezo wa kujenga hoja, kushawishi na hata kuachana watu makavu live, wenyewe wanasema watoto mjini, kwa pale ambapo unakosea. Lakini uwezo wake wa kushawishi na kujenga hoja pia ni kati ya vitu vinakumbukwa: uwezo wa kuzungumza na kila rika, uwezo wa jambo gumu kulieleza kwa urahisi, na akiona mnapotea kurudisheni katikati ya mstari kwa msemo wake maarufu ambao alikuwa anapenda kuutumia. Nafikiri wengi tunakumbuka ule msemo wa oha. Lakini Babu Duni, ambaye ana umri wa miaka 73, ni mtu wa historia ni mtu wa story na mikasa mbalimbali. Lakini pia uwezi kumfaidi vizuri mpaka uwe naye karibu. Lakini katika mengi ambayo tunaweza tukayazungumza, kwanza ni kuwaokoa wakazi wa Pemba na njaa kwa vile usafiri wa meli za serikali ulikuwa mgumu. Lakini pili, kuiepusha serikali na lawama hasa ya kisiasa, na alieleweka. Lakini uamuzi mwingine mkubwa aliofanya alipokuwa sekta ya biashara miaka hiyo, na kwa maneno ya mjini na wala hajisifu,
ni pale alipomkabili waziri kiongozi Maalim Seif na kumpa fikra kuwa wakati umefika wa serikali kuruhusu wafanyabiashara na watu wenye fedha waruhusiwe kuleta bidhaa na vyakula, na yumkini hii ndio ilijenga sera ya uwazi wa biashara, yani liberalization, chini ya Rais Ali Hassan Mwinyi. Lakini pia alihusika kuiokoa serikali kukwama katika uuzaji wa karafuu alipokuja na fikra ya kubadilishana bidhaa na serikali kununua magari kwa kubadilishana na karafuu. Magari hayo pia yalihitajika kuimarisha huduma za kilimo, lakini kuna mara kadhaa Babu Duni alitumia kipawa chake akichanganya pamoja na nyota ya kuaminiwa kwenda extra mile kutimiza wajibu wake. Lakini kwa mfano, palipokuwa na shida ya maji hospitali ya Mnazi Mmoja, na akapiga hodi kwa Bwana Saidi Salim Baresa kwenda kuomba fedha ili atengeneze mfumo kuiokoa hospitali hiyo isiwe karibu na vifo kwa uchafu, na bila ya kuwa anajua Baresa alimuamini na akapewa shilingi milioni moja. Na uwezi kuamini, fedha zilizotumika zilikuwa shilingi milioni tano tu, kiasi kilichobaki kikatumika kununulia dawa. Huyo ndo Babu Duni. Leo tunakumbuka mengi kutoka kwake, tunajenga utamaduni mpya na kigezo kipya. Na Zitto Kabwe, kiongozi mstaafu wa chama, katika makala moja aliwahi kuandika kwenye gazeti moja hivi kusherekea maisha ya Babu Duni, anamtaja kuwa na moyo mkubwa aliporidhia Bwana Othman Masudi apitishwe kuwa mrithi wa hayati Maalim Seif. Na naomba nimalize kwa kumzungumzia Babu Duni kwenye moja pia ya kipande cha shairi ya nyimbo ambayo aliwahi kuimbiwa na chama cha ACT Wazalendo na baadhi ya wanasiasa pia mashuhuri wa kule Zanzibar. Kipande hiki kinasema: baki nasi safarini, umma unakuhitaji, fikra zako makini, umma twazihitajia, usituache njiani, mamlaka kulengea, Oktoba ya mwakani pamoja kushangilia, ACT Wazalendo.